السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نكمتكي رحمة متممت محمد صلى الله عليه wasallam. Ama tupo katika siku ambayo kwamba ni tukufu mno, siku ambayo kwamba kwa uwezo wa tabaraka wa taala leo tunaangalia mwezi wa mfungo wa Ramadhan, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameujalia ni mwezi mtukufu, mwezi ulioshuka Qur'an. Kwa hakika tupo katika kuelezea ndani ya masiku hayo matukufu visa vya maswahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Kwa hakika visa vya maswahaba ni jambo muhimu mno katika maisha ya Muislamu. Kwa kila Muislamu anahitajika ajue namna gani maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wameishi katika hii dunia, ili iwe ni kiigizo chema kwake yeye, kwani maswahaba wameyatenda mengi. Wapo miongoni mwao waliofanya biashara, na ikiwa wewe ni mfanya biashara, namna gani unaweza kuifanya biashara yako kwa kupitia kigizo hichi ambao kwamba ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao kwamba walikuwa ni viongozi, na wewe ikiwa ni kiongozi upo ndani ya dini ya Kiislamu, hapana budi ufate maisha haya ya maswahaba walioishi wakiwa ni viongozi kwa sekta mbalimbali na taasisi mbalimbali. Ama kwetu leo tupo katika kumuelezea sahaba ambaye kwamba amepata bahati mno kwa kule kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutokana na mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa maswahaba wake, miongoni mwa maswahaba alifikia kuombea dua. Na leo tutamuelezea Anas bin Malik ambaye ni sahaba ambaye kwamba alizaliwa katika mji wa Madina, mji ambao kabla ya hapo ulikuwa ni mji wenye vita vingi mno. Ilikuwa watu hawaelewani, watu wanapigana, watu wanaporana, watu wanadhulumiana. Kwa hiyo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanya ni mji wake ambao kwamba aliokimbilia baada ya kuishi katika mji wa Makka kwa mateso na aina mbalimbali ya maudhi, alipoenda katika mji wa Madina, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikutana na watu wake kwa mapenzi makubwa, na miongoni mwa watu hao ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilifikia wakati akamuombea dua, akasema Mtume wetu Muhammad katika kumuombea Anas bin Malik, Allahumma rzuqhu malan wa walada, ewe Mola ninakuomba umruzuku, ninakuomba umjalie Anas bin Malik mali na watoto wengi, wabarik lahu, na umbariki yeye katika hali hiyo. Hii ni dua ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo njoo pamoja na mimi ni kueleza namna gani Anas bin Malik radhiyallahu anhu aliishi pamoja na bwana Mtume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani aliamiliana na sahaba wake huyu. Tuzungumze tokea ambapo Anas bin Malik alikuwa ni mtoto mdogo, kabla bado hajawa kijana mwenye nguvu zake. Kana Anas bin Malik fi umri alwardi, alikuwa Anas bin Malik katika umri wa utoto. Hina laqanatuhu ummuhu al-Ghumaysa, wakati mama yake alipomtamkisha kwa jina anaitwa Ghumaysa ash-shahadataini, alipomtamkisha shahada mbili. Wa atra'at fuadahu, na akakijaza kifua chake al-ghadha, kilichokuwa kibichi ambacho kwamba bado hakijabeba mizigo ya madhambi,
bihubbi nabii alislam, kwa kumpenda mtume wa Kiislam Muhammad bin Abdullah alayhi afdalus salati wa azka salam. Kwa hiyo hapa Waislamu tunapata mafundisho muhimu mno kwa wale mama wa Kiislamu, kuwafundisha watoto wao namna gani ya kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mama huyu ambaye kwamba anaitwa Al-Ghumaiswa alikuja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumuelezea baadhi ya shida alizokuwa nazo, na huku tayari ameshamfundisha mtoto wake namna gani ya kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mafundisho haya fashughifa Anas bihi hubban ala samai, akampenda Anas bwana mtume mapenzi ambayo kwamba yalikuwa ni ya kumsikia, bado hajamuona, na wala si jambo ambalo kwamba linashangaza kwa Muislamu. Faludhnu ta'shaqu qabla al-ayn ahyanan, kwani jicho, kwani sikio linaweza kupenda kabla ya jicho mara nyingi. Huwa mtu anapenda kwa pale kusikia sauti tu au kuona au kusikia namna gani mtu vile anavyoelezewa, akapenda kutokana na hali yake, na hali hii ilimpelekea Anas bin Malik ampende bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajamuona. Wakam tamanna al-ghulam as-saghir, na ni mara ngapi mtoto huyu mdogo alitamani an yamdhiya ila nabiyhi fi Makkah, kwa kule kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipenda kwenda kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makkah, au yafida ar-rasulul a'zam, au awe mgeni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhim, kwa wao ndani ya mji wa Madina, liyas'ada biruyahu, ili apate bahati kwa kumuona bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayahna bilqiyahu, na ili apate kufurahi kwa kule kukutana na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya ndio mapenzi ya mtoto huyu aliyefundishwa na bwana mtume Muhammad, na aliyefundishwa na mama yake namna gani ya kumpenda mtume wake mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na inahitajika kwa kila mzazi wa Kiislamu amfundishe mtoto wake namna gani ya kumpenda mtume, ili awe katika ule mwongozo ambao kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja nayo. Tukiwa katika hali hiyo ya Anas bin Malik pamoja na mama yake na kule kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yamdhi ala dhalika tawil waqtin, haikupita muda mrefu akiwa katika hali hiyo, hatta sara fi Yathriba, mpaka kukasambaa katika mji wa Yathrib, kukaenea habari ndani ya mji wa Madina, al-mahdhudhatin, mji ambao kwamba ulipata bahati mno, al-maghbuta, mji ambao kwamba unaonewa wivu na kila pembe ya dunia, anna nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi, hakika ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sahibahu as-siddiq, na yule rafiki yake ambaye kwamba ni mkweli, fi tariqihima, wapo katika njia yao, ilaiha, kuja ndani ya mji huu wa Madina ambao kwamba ni mji mtukufu, mji wenye kuonewa wivu, mji ambao kwamba ni wenye kupata bahati. Faghamaratil bahjatu kullu baitin, kwa sababu hiyo ya kuja mtume na kuwepo katika njia kuelekea ndani ya mji huo, ikaenea furaha katika kila nyumba. Wa malaatil farhatun, na ikajaa furaha kulla qalbin, katika kila moyo wa mtu ambaye kwamba alikuwa anaishi katika mji ule wa Madina. Na hali yao iliendelea kuwa namna ambavyo wataallaqatil uyunu, na macho yalielekea, walqulubu, na zile nyoyo zao zilielekea, bitariqil maimun, katika ile njia iliyobarikiwa, alladhi yahmilu khutwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, njia ambayo inabeba hatua za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na rafiki yake kuja katika mji wa Madina. Kwa hiyo mji huu ulipata bahati miongoni mwa miji ambayo kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliiona ni miji bora ya kwenda kuishi yeye na kusimamisha dola ya Kiislamu, ili apate kuendeleza kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma
na masahaba au watu wa Madina ambao kwamba walikuwa ni wakazi wa hapa waliendelea kumpenda bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kuingia katika mji ule. Kutokana na habari ilivyoenea, wa akhadha alfitiyatu, wakawa wale vijana au watoto wadogo, yushi'una ma'a ishraqat kulli sabahin, wanaeneza pale inapopambauzuka asubuhi, kila pale alfajiri inapoingia na kupambauzuka asubuhi, anna Muhammadan qad jaa, hakika mtume Muhammad ameshakuja katika mji wa Madina. Lakini ilikuwa ni habari ambayo kwamba inaenezwa na inasambaa, si habari ambayo kwamba ndani yake ina ukweli. Fakana yas'a ilayhi Anas, alikuwa Anas bin Malik anakwenda ma'a sa'ina min al-awlad as-sighar, pamoja na wale wenye kuelekea katika njia hiyo inayombeba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa pamoja na wale watoto waliokuwa wadogo. Lakinahu la yara shay'an, lakini Anas baada ya kufika katika njia ile akawa haoni chochote. Fayaudu kaiban mahzunan, anarudi hali ya kuwa ni mtupu mwenye huzuni. Haya yote ni mapenzi ambayo kwamba mama alimlea mtoto wake katika kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kujua thamani namna gani mtoto wake anaweza kumpenda mtume Muhammad kwa hali aina yoyote ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia katika kumfahamisha mtoto wake huyu kipenzi. Lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokadiria kwa mtume wake, wa fi dhati sabahi shadhil andad, na katika asubuhi moja ambayo kwamba ni yenye kuwa na manukato mazuri mno, nadhiru ruwat, yenye kuwa na mwangaza uliokuwa bora, hata farrijalu fi Yathriba, walitoa sauti watu ndani ya mji wa Madina, an inna Muhammadan wa sahibahu, hakika bwana mtume Muhammad pamoja na yule rafiki yake Abu Bakr Siddiq ghadawa qaribaini min al-Madina, wameshafika karibu na mji wa Madina, mji ambao bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliufanya kama ni kituo chake cha da'wa, cha kusimamisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na mji ambao mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuziweka shaairi alislam ili watu wazifahamu na watu wazitangaze katika kila pembe ya ardhi, mji ambao bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikufa ndani yake, mji ambao kuna sehemu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma baina mimbari wa baiti rawdatu min riyadhil janna, sehemu ambayo kwamba inapatikana kati ya mimbari yangu na nyumba yangu ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Kwa hiyo ni miongoni mwa miji mitukufu mitatu ambayo kwamba Waislamu wanahitajika waiheshimu pale wanapofika ndani ya miji hiyo. Fatafika ar-rijalu, wakawa wale watu yatajihuna nahwa at-tariq al-maymun, wanaelekea upande wa ile njia iliyobarikiwa, alladhi yahmilu ilayhim nabiy al-huda wal khair, njia ambayo kwamba inawabebea kuja kwao yule mtume wa uongofu na mtume wa khairi, ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma hudan linnas, ni uongofu kwa watu, ili watu waweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Hapana budi kumfuata bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani yeye ni mtume ambaye kwamba katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufundisha ustaarabu ndani ya hii dunia na kuja kuwafundisha watu namna gani ya kuishi katika hii dunia, na wala wasiishi kama vile wanavyoishi wanyama au viumbe vingine ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala hajavijalia ni miongoni mwa viumbe vyenye akili. Kwa hiyo ndani ya mji huu ilienea habari ile kuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja katika mji wa Madina. Baada ya kuenea habari hii, wamadhaw yatasabaquna ilayhi, wakaenda hali ya kushindana maswahaba wakazi wa Madina, wakaenda huku wanashindana jamaat, makundi kwa makundi, tatakhallaluhum asrabun, wakiingili wakati na makundi, min sighari alfityan, katika wale watoto waliokuwa wadogo.
kutokana na mapenzi ambayo kwamba watoto hawa walifundishwa na wazee wao, mapenzi ambayo kwamba yalijaa katika vifua vyao, katika nyoyo zao, katika akili yao ya kumpenda bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawakuona ni vema kubaki nyuma, bali na wao walienda tuzaghridu ala wujuhihim, kunaonekana katika zile sura zao wakati wanaelekea katika njia ile, farhatun, inaonekana furaha ambayo taghmaru qulubahum as-saghira, inazamisha furaha ile nyoyo zao zilizokuwa ndogo, watutri'u afidatahum al-fatiya, na inajaza vifua vyao vilivyokuwa ni vya utoto, vifua ambavyo kwamba bado havijabeba masala makubwa mno, mambo ambayo kwamba yanaweza kumkasirisha tabaraka wa taala. Kwa hiyo watoto hawa wakawa wanaenda pamoja na wale wenye kwenda, wakana fi taliati haula sibya, na alikuwa miongoni katika watoto hawa wenye kwenda katika ile njia inayombeba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni Anas bin Malik al-Ansari radhiyallahu anhu. أقبل الرسول صلوات الله وسلامه عليه, mtume alikuja maa sahibihi as-Siddiq, pamoja na rafiki yake ambaye kwamba amepewa lakabu ya jina la ukweli Abu Bakr as-Siddiq. Wa madha baina azhur al-jumu'i, na wakaenda kati ya mkusanyiko az-zakhira uliokuwa ni mkubwa mno, min ar-rijali wal-wildan, miongoni mwa wale wanaume na miongoni mwa watoto waliokuwa wadogo. Amma niswatu, ama wale wanawake, almukhaddiratu, waliobaki katika majumba yao, wasabaya, na wale mabinti, as-saghiratu, waliokuwa ni wadogo, faqad alawna sutuh almanazil, hakika walipanda katika mapaa ya nyumba. وجعلنا يتراءين الرسول صلوات الله وسلامه عليه, na wakao naonyeshana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakiwa katika hali ambayo kwamba ni ngumu mno, lakini ili mradi tu wamuone bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wapate kumfahamu, kwani ilifikia hatua mtu anapanda katika nyumba yake juu ya paa ili apate kupata bahati na ili apate furaha ya kumuona bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi alikuwa mapenzi ya maswahaba na vipi alikuwa mapenzi ya watu wa Madina kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba walikuwa tu wanamsikia kwa masikio yao mawili na hawajapatapo kumuona hata siku moja, lakini kwa zile bishara na habari walizokuwa wanaelezewa watu hawa wa Madina wakampenda bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mapenzi yaliyokuwa makubwa mno. Wayakulna, na wakawa hali ya wale mama wanasema, ayyuhum huwa, ni nani mtume kati yao wale, ni nani mtume kati yao wale. Fakana dhalika al-yawm yawman mashhuda, siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo kwamba ni yenye kushuhudiwa, ni siku ambayo kwamba ilikuwa ni ya kipekee mno, ni siku ambayo kwamba wakazi wa Madina waliichukulia siku hii ni siku ambayo kwamba ni ya furaha, ni siku ambayo kwamba ni ya kila bahati walioipata watu hawa wa Madina kwa kule kuingiliwa na ugeni wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiambatana na rafiki yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Dhalla Anas bin Malik, tupo katika kukielezea kisa cha Anas bin Malik. Kwa hiyo siku hii aliendelea Anas bin Malik yadhkuruhu, anaikumbuka katika uhai wake, hatta nayafa ala al-100 min umrihi, mpaka akafikia zaidi ya miaka 100 katika umri wake, bado akawa anaikumbuka siku hii kutokana na ile furaha na ile bahati walioipata watu wa Madina kwa kule kuingiliwa na ugeni ambao kwamba ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mgeni ambaye ameibeba furaha ya dunia, mgeni ambaye amekuja kufundisha ustaarabu ndani ya dunia,
mgeni ambaye amekuja kuwaambia wanadamu na viumbe wote kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufika ndani ya mji wa Madina, makada rasulul karim, hakukurubia mtume huyu mtukufu sallallahu alayhi wasallam yastaqiru bil Madina, kutulizana ndani ya mji wa Madina, hatta jaatuhu al-Khumaisau, mpaka akamjia huyu mama ambaye kwamba kwa jina tumesema anaitwa Khumaisau bintu Milhad, mtoto wa Milhad, kama ilivyokuja katika vitabu vya sira, katika vitabu vya historia, kuwa hili ndilo jina lake lilokuwa sahihi. Kama ulikuwa humfahamu binti huyu au mama huyu, Ummu Anas radhiyallahu anhu, ndio mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. وكان معها غلامها الصغير, wakati anakuja mama huyu akiwa yupo na mtoto wake aliyekuwa mdogo, wa huwa yasaa baina yadaiha, na mtoto huyu anatembea akiwa mbele yake, wa dhuabatahu tanusani, na zile nywele zake zilizofungwa zikiwa zinaning'inia, ala jabinihi, juu ya mgongo wake au pembezoni mwa mbavu zake. Kwa hiyo hali hii iliendelea kati ya mama Anas pamoja na mtume wake, wakiwa wamefika katika sehemu ambayo kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifanya kuwa ni makazi yake. Na mama huyu baada ya kufika, kutokana na mapenzi na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na amemfundisha mtoto wake mdogo huyu kumpenda bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufika mbele ya mtume, thumma hayati nabii alayhi salatu wassalam, akamsalimia bwana mtume, waqalat, na mama huyu akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, lam yabqa rajulun, hakubaki mtu yoyote, wala mraatun, wala mwanamke yoyote, min al-ansar, katika wakazi wa Madina, illa waqad atfahaka bitufhatin, isipokuwa watu hao wote wameshakupa wewe zawadi. Wa inni la ajidu, na mimi sijapata mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma utfihuka bihi, kile ambacho kwamba nitakupa kama zawadi, ghaira ibni hadha, isipokuwa mtoto wangu huyu mdogo. Fakhudhu, ninakuomba mtume, mchukue mtoto wangu huyu kama zawadi iliyotoka kwangu mimi. falyakhdimu kama shiita, aweze kukutumikia kiasi unavyopenda, namna unavyotaka. Mtoto huyu ninamtoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kwa ajili ya kwako wewe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akutumikie mtoto huyu, na mimi sina mahitaji naye kwa sasa, bali mahitaji hayo nayapeleka kwako wewe, ikiwa ni kama zawadi yangu. Haya yote ni mapenzi ya watu waliokuwa nayo katika kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikafikia mtu anamtoa mtoto wake kama zawadi, ili tu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asiwe katika shida, ili tu aonyeshe kuwa yeye ana mapenzi na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili ya huyu mtoto mdogo, wabasha, na akamchumu kwa ile furaha aliyokuwa nayo, wa masaha rasahu biyadihi sharifa, na akafuta kichwa chake kwa ule mkono uliokuwa mtukufu, mkono wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa massa dhuabatahu bianamihi nadiya, na akashika zile nywele zake zilizofungwa kwa kucha zake zilizokuwa ni zenye kunukia, kucha za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa dhammahu ila ahlihi, na akamuunganisha na familia yake, na akawa ni mmoja katika watu wa familia yake. Akaipokea zawadi hii bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hali ya upendo, kwa hali ya kuridhia zawadi aliyopewa na mama huyu. Lakini yote haya ni kule mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufundisha umma huu na kuifundisha dunia namna gani kiongozi anahitajika awe, na namna gani watu waweze kujua kiongozi ana haki kwa watu, na namna gani kiongozi na yeye ana haki ya kuwatendea watu uzuri
mambo ambayo kwamba wao wanayapenda, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumkataa mtoto huyu na wala hakupinga zawadi hii aliyoletewa na mama huyu, bali Mtume aliichukua kwa furaha, na pia ili kuonyesha furaha aliyokuwa nayo akambeba na akamshika mtoto yule na akamchumu, kisha akawa anamfuta na kumshika nywele zake ili kuonyesha kuwa na yeye ana mapenzi na mtoto huyu. Uzuri ulioje wa tabia za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mtume ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala amemtuma kwa ajili ya kufundisha ustaarabu katika hii dunia. Ama kisa hichi ni kirefu mno, ni kisa ambacho kwamba kina maelezo mengi mno, lakini sisi tutakieleza kwa kadiri ya uwezo wetu vile ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala ametujalia, na biiznillah tutaendelea katika sehemu nyingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata zawadi hii, na namna gani Anas bin Malik aliendelea kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mama yake alivyokuja sema mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kuwa pamoja na mimi, fuatilia mada hii, fuatilia visa hivi ili uone raha ya hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani waliishi, kwani utaona kana kwamba ni hadithi za uongo, lakini ni habari ambayo kwamba ni ya kweli, na wala hakuna mtunzi yoyote aliyekuja kutia maneno yake ya uongo, bali ni habari iliyotokea wakati ambapo kwamba wao waliishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe uchukue kama kiigizo kwa maisha haya ambayo kwamba masahaba ridwanullahi alaihim waliishi na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.